Na Speaker wa Seneti Ken Lusaka amewarai viongozi wa county kutekeleza majukumu yao kwa uwazi na kutumia mali ya umma kwa njia ipasavyo. Lusaka amewapa changamoto viongozi waliochaguliwa katika ngazi mbalimbali za ugatuzi kujitenga na ufisadi aliyotaja kuwa kizingiti kikuu cha maendeleo. Kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa mikakati ya mwaka 2021-2025 ya kaunti ya Baringo, Speaker wa Bunge la Seneti Ken Lusaka amekariri kuwa umuhimu ugatuzi ni kuimarisha uchumi mashinani na wala si kuwafaidisha viongozi wachache wa fisadi. You will be remembered not for the many years you have served, but the mark that you have left there. The essence of devolution was to assist counties that had been disadvantaged like Baringo. I served here and what His Excellency the Governor is saying is true. You have been grappling with matters of insecurity, which has hampered development. Now with the devolution, you have an opportunity, you have resources to be able to do what you want to do. Mwenyekiti wa muungano wa mabunge ya kaunti Ndegwa Wahome amelalamika kuwa ugatuzi umekuwa ukipigwa vita kwa sababu ya kutekeleza miradi tele ya maendeleo. Let us not have in any way that Senate would watch and see devolution being killed. Kuna watu walitoka Nairobi, wakakuja huko counties, atakuwa magovernor, and they are still trying to kill devolution when they are at the counties. Haya kijiri mwakilishi wanawake katika kaunti ya Narok Soipan Kudate amewarai viongozi wa kisiasa kuunganisha wananchi badala ya kuwatenganisha na kuzua taharuki miongoni mwao kwa minajili ya malengo yao ya kisiasa. Mimi nikiona wa Kenya wako peaceful, wa Kenya wako watu ambao wanaelewa misimu za siasa, na ningependa kusema ya kwamba saa ingine sisi viongozi ndio tunaonekana tukifanya preemption ya kwamba kuna vita. Suleiman Nyeri, Kurunzi Mashinani.